Siku nyingine tena karibu katika Roundup, show ambayo inakujia hapa SNS. Mimi naitwa Fredrick Bundala Skywalker, nipo na jopo la wenzangu hapa, Godfrey Rugamba aka Fundi Show, Lord Harry Untouchable pamoja na Baby Sky. Bana, heri ya mwaka mpya. Na kwako pia. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuona tena mwaka mwingine, mwaka 2000 wenyewe wanaoita 2020. 2020. Kwa kweli ilikuwa sio shughuli ndogo. Maana kuna wengi wamepoteza, kuna wengi saizi afya ni mgogoro, lakini sisi kuona tena na kukutana tena kwa mwaka huu tukiwa hapa mezani, na mwaka huu tulikuwa tuna speed za hatari. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwaka huu tukiwa na afya zetu. 2020. Wasikizaji wetu tutawafurahisha. Yeah, hilo ndo la msingi kabisa. Kama kawaida, matukio bana, Tanzania tumejaliwa matukio ya ushubwada ni mengi sana na leo hapa tutajadili pia kibao. Yeah, ebana moto. Ebana swala kubwa zaidi ambalo linajadiliwa sasa hivi ni kwamba hatimaye Zari the Boss Lady amemweka hadharani King Bae. Huyo ndo King Bae ama nani? Maana leo kamtaja jina hapa, anamuita of course anaitwa Cedric Fourie. Yeah. Ebana Cedric ametokea kuvuma sana. Watu wana Zari anasema wanamstock. Yes. Sasa ameomba ana request kwa wale ambao wanamfuatilia sana Cedric. Amesema hii ameiweka jioni tu ya Jumapili. Amesema compliments of the year and hoping you all enjoy the season. Ameanza kwa salamu ya kawaida au sio, ya mwaka mpya. Yeah. May I request tupunguze namna mnamfuatilia Cedric. It's out of line. Sio King Bae tena, ni Cedric. Sasa hivi haitu King Bae tena. Message iwafikie kwamba may I request tupunguze namna mnamfuatilia Cedric. It's out of line with the level of stalking you are doing. Unajua ukishaitwa stalker, wana stalk, kwamba wanaenda wanamchungulia sana na kuweka comments zao mbaya zaidi za Kiswahili, so haelewi. Zinamkera tu. I'm your person, not him. Why? Kwamba dilini na mimi omwache Bae asumbuze. As long as huyo Cedric yuko associated na Zari, lazima atazungumzwa. Lazima atafuatiliwa. Hajamaliza. Ngoja tumalize kwanza, tuichambue kwanza hii message yake. Kwa hiyo anasema I'm your person, not him. Let's not cross the line. Santeni sana, akapiga na makofi. Alafu kitu ambacho nimekigundua, sidhani kama Cedric mwenyewe anajijua kama endo King Bae. Umeligundua hilo kitu? Ndio maana unaona huo amemtaja kwamba acha nene na Cedric. Yaani kwamba ni wale King Bae nilisema 32. Huyu hayupo. Maka hapa angesema kabisa kwamba King Bae, unakumbuka yule alivyokuwa na mention kwamba huyu ni Cedric, huyu sio King Bae. Ila watu tu, kwa ndio maana nilimuuliza King kaenda wapi. King Bae bado katika wale 32 sio. Mimi niliwaambia King Bae exists. Na ile ndo ile selijua mwenyewe, nilishasema. Mimi ninachowaambia kwamba sasa Zari anayempa raha sasa hivi kama mpenzi wake ni Cedric, sio King Bae. King Bae mnamjua nyinyi. Niliwaambia yeye alijioa, alijivesha pete, alijinunulia maua, akajitengenezea hela. Mkaja na King Bae yule wa mwisho kabisa, mkasema yule mshua yule sijui. Wote umetengeneza. Hao ndio walikuwa King Bae. Lakini King Bae mwenyewe sasa, ambaye niliwaambia kwamba wako 32. Sasa hivi Zari hayuko kwenye ulimwengu anaopata raha. Sio King Bae, ni Cedric. Na ndio maana hapa ame-mention Cedric. Kwa nini asiseme kwamba angeandika basi Cedric afaka kama mabano au sio Mr. M tena leo? Au unaona sasa wengine na pia kumbuka kwamba Mr. M sio King Bae. Umeona sasa watu wanapochanganya. Kwa sababu hapa angeandika Cedric afaka andika King Bae. Ndio maana nasemaje Cedric mwenyewe wala hilo jina la King Bae nafikiri wakimention mwenyewe naye anakuwa anajiuliza huyu King Bae, nafikiri anamuuliza. Niliwaambia King Bae haiexist. Haya, anasema huyo King Bae alimuoa ndio akamnunulia lile jumba, sio akamwonyesha mke. King Bae haiexist, hayupo. Sasa hivi tunadili na ulimwengu watu wawili, Zari na Cedric. Huyo King Bae wanajua wao huko wanamhangaika. Mako wanamjezaje mali King Bae. Cedric mwenyewe kamtaja hapo Cedric. Mambo ya King Bae haiexist. Na ndio maana Omari Kinyo nilimwambia kabisa, kwani King Bae maana yake nini? Unajua King Bae ni jina, sio kwamba lina mtu. Unajua mimi kama ninavyosema kwamba my PD, maana yake yani yupo ana exist, my PD ana exist. Lakini wakati mwingine kwa sababu my PD hawamjui, na mimi leo hata nikiachana na my PD nikawa na mwingine nikaendelea kumuita my PD, watu ataendelea kujua huyo unayemzungumzia. Kumbe mimi nabadilisha tu, lakini jina lile kwa sababu hawamfahamu. Kwa hiyo na King Bae sio jina la mtu. yeye kwake alikuwa anajiuliza kwamba mpenzi wake ni King Bae. Kwa hiyo akiwa untouchable, akiwa nani lakini King Bae. Sasa wao walikuwa wanajichanganya, ndio maana watu wanasema huyu ana lips nene, huyu ana flat tummy, huyu ana tumbo kubwa. Wote wao King Bae. Mwingine mzee, mwingine kijana, mwingine mzungu, mwingine black, mwingine chocolate. Leo wamekuja kumpa Cedric. Sasa mwenyewe Zari amemwambia kabisa, huyu ni Cedric. Dilini na mimi, achana na Cedric. Kuingia kwenye akaunti yake mnachukua picha, mnaenda kupostika, achana nayo. Tudili na Zari, tusidili na nani? Sasa sisi wakati wanaendelea ndio tuangalie sasa kwa jina la mahaba la Cedric, Zari atamuita nani? Najua tunakoenda tu atamtafutia jina, lakini sio King Bae. Hawezi kumuita King Bae. Hawezi kumuita King. Mimi mwenyewe ajui kama ana exist kama King Bae. Naona tu wabongo King Bae wana mention. King Bae wana mention. Kwa hiyo King Bae wale 32 na more than that au wapo, lakini sasa hivi Zari hadili na King Bae, anadili na Cedric. Waelewe hivyo timu Zari. Lakini Godi tuliambiwa amefunga ndoa na tukaoneshwa na pete. Kwa hiyo ndio huyu Cedric au? Ah? Ndio huyu Cedric. Sijui sasa ndio yeye ama. Ndio sawa wewe unazungumza sawa. Na ndio maana mimi nikasema from the scratch. Zari hajaolewa wala hajiveshwa pete. Amejioa mwenyewe na amejivesha pete mwenyewe. Na yeye ndio nilizungumza toka mwanzo kusema haya maua anajipa mwenyewe. Toka kipindi kile nikawa naangalia ile mabox. Nasema angalia box ilivyoandikwa. Hivi nikasema hivi vitu vyote Zari anajipa mwenyewe. Sasa watu ndio waamini kama Zari kweli sasa hivi King Bae yupo ambaye amemuoa akamvesha pete. Hivi leo anamwambia nini tunavyomuona na Cedric wanakisi wanafanyaje? Kwa hiyo King Bae ambaye yuko kwenye ndoa anakubali sawa tu kuona anabusiwa. Ni kitu ambacho nilikwambia tulikuwa nazungumza like ndani kwamba hebu tuanze kuongea sasa, tuanze kuchambua vitu. Kwamba okay tu imagine tukasema tukarule au tukasema kwamba Cedric sio King Bae. Haiwezekani ni King Bae. Exactly. Sawa. Haya, wanatania tu, sio ni nini? Let's go, they're just joking. Tunajua mashabiki wa Zari wanakuagana majibu ya mbadala. Yeah, majibu positive ya kujipa moyo. Okay, nikasema sawa, anaweza kawa sio wapenzi. Haya. Kawaumbua mwenyewe kwa kuweka zile picha wanabusiana kabisa, ile ni wanaita nini? Tankies. Yenyewe kabisa. Kiss. Kwa hiyo bado bado wanataniana. Ile ni lips to lips. Sizungumzia French is so deep. Ile ni lips to lips. Kwa hiyo wao wameamua kutulisha lips lakini tongue labda zinaenda huko nyuma. Kwa hiyo bado wanataniana. Haya, amekuja kutuambia mwenyewe hapa leo kwamba jamani, achaneni na Cedric, dilini na mimi, na cross the line. Haya, sawa. Sasa King Bae. King Bae alikuwa nani? King Bae ni kina nani? Sasa labda unakumbuka kuna muda watu walianza, nakumbuka hata mtandao wa ghafla waliandika wakasema Zari ana haya wanaume ambao wachukue hiyo character ambao alikuwa anawavisha wote King Bae. Leo naona yuko tofauti, leo yuko hivi, leo yuko vile. I mean yani nachanganyikiwa mwenyewe nikiwa naongea hivyo vitu kwa sababu I mean who in the world anaweza kufanya kitu kama hicho? Mimi sichanganyikiwi kwa sababu mimi najua. Kwa sababu najua King Bae haiexist. Yani kwanza tukubaliane tuanzie hapo. Tusianze kuzunguka kote na timu Zari wajue, wasitoke kutoka mapovu kujifanya wanajua. Kama wao wanajua, maana wote tuko Tanzania. Wote sisi tuko wapi? Tuko Tanzania. Kama wao wanamfuatilia Zari, maana wao wako naye Zari South Africa by the way. Wote tuko Tanzania. Wote sisi tuko wapi? Tuko Tanzania. Kwa hiyo wanavomfuatilia wao Zari kwenye peji yake na sisi na uzuri Zari peji yake sio private. Sasa wao wasijifanye kwa sababu ndio timu yao ndio wanamjua sana. Mimi nilizungumza from the scratch kwamba King Bae haiexist. Mimi nilikuwa nachojua kwamba King Bae kama mimi ninavyomuita mpenzi wangu PD. Ile ni title tu ambayo Zari alikuwa na ndio maana there was a lot of King Baes wenye flatami, wenye tumbo, vijana, wazee, wazungu, blaki, so wako kibao. Na mwisho wa siku wakasema kwamba Zari kaveshwa pete, wakatuonyesha mpaka kaolewa. Fine. Nakubaliana na timu Zari kaolewa. Sasa tunarudi kwa Cedric. Labda Cedric ndo aliyemuoa. Sawa, labda Cedric amemuoa. Sasa mimi siamini kama Cedric amemuoa kwa sababu najua Cedric wajuzi ameolewa. Je, kama Zari kwa picha zinazo trend kwamba anatoka na Cedric wanakiss wanafanyaje? Yule King Bae wao aliyemuoa Zari yuko wapi? Je, anaoyaona hapa anakubali kwamba mkewe afanywe vitu kama hivyo? Ndio hapo sasa watakuja kukubaliana na mimi kwamba King Bae haiexist. Na ndio maana there is a lot of King Baes kibao wenye hapa juu Kinyo alikuwa anazungumza. Jamani mbona mimi sielewi? Yule alikuwa na mikono hii, mbona huyu ana mikono hii? Mwingine mbona alikuwa na body, huyu mbona ana body hii? Sijui nani. Mpaka kuna mwanzo ndani ya King Baes aliingizwa hadi yule trainer wake. Wakasema kwamba wewe nayo ni King Bae. Kwa hiyo sasa hivi kaja huyu Cedric. Sasa ndio maana naambia King Bae haiexist. Na ndio maana nikasema hivi usikute tukifuatilia kwa siku zinazokuja. Huenda Cedric mwenyewe hata hajui kama yeye ndio King Bae. Yeye anaitwa hilo jina. Na Zari kwa kutuzilishia hizo kila siku anaita Mr. M, whatever. Leo ka-mention hapo King Bae, ka-mention kama Cedric. Kwamba wana tafadhali. Ingekuwa hivyo angeweka basi mabano King Bae. Kwa hiyo sasa hivi Zari kashaachana na King Bae wote huko. Sasa hivi anadili na Cedric. Katika wale King Bae wengi, sasa sijui ni yupi aliyekuwa na hela mbaya na Maserati. Hakuna hata mmoja. Hakuna hata mmoja wote. Sasa wale wote si kama walivyokuwa wanasema ghafla, walikuwa wanachukuliwa bana njoo hapa tuuze sura. Sasa gari ni za nani? Nani? Zazali kama alikuwa anazihaya, make za kwake yetu na zile za majina. Kama hizo zilikuwa na make hizo gari zenyewe ndo atuzione, ndo tunaanza kuzungumza hizo gari zenyewe sasa hivi atuzione. Yeah. Make Zazali gari zake zote anaandika jina lake. Labda zimechukuliwa na huyo King Bae aliyekuwa na huenda katika King Bae, katika wale King Bae labda huyo mmoja. Huyo alikuwa doni sasa. Kaondoka na magari yake sasa ndio yule babu sijui vipi. Lakini sasa hivi wakawa wajua kwamba King Bae hilo jina hilo. Hilo ilikuwa ni nani tu. Ni title. Ni title tu. Lakini ndani ya King Bae huko kuna King Bae hivi. Sasa hivi wajue kwamba Zari adili na King Bae tena anadili na Cedric. Ndio akawa wajue hivyo. Sasa tunataka tuone mwenyewe Cedric akiposti afu ajiandike aka King Bae ndio tujue bana King Bae, lakini najua kabisa Cedric hilo jina la King Bae kwanza akimuita na mwenyewe anashangaa. Na of course hata kama mimi kuna ile live alikuwa na wewe rafiki yake wakanamwambia Cedric say hi King Bae, they're saying hi King Bae kwenye live live yeah. Kwa hiyo anajua hilo hiyo character ina exist. Na ndio maana nataka niseme umeniwahi hapa nikasemaje hata mimi hapa mpidi wangu akiniita King Bae na vimba make King Bae kwa hiyo make mtu yote anaweza kumwita, ndio maana nikasema hilo ni title kama mtu yote anaweza akamuita mpenzi. Kwa hiyo hata yeye akiitwa na Zari King Bae hawezi kushtuka, lakini kumbuka yeye anajua kwamba King Bae yeye anajua wale 32 unajua yeye anajua kwamba ni kama tunavyomuita honey baby sweetie whatever, ndio yeye anachojua hivi, lakini anajua kama kumbe uko nyuma huko. Sasa atakapokuja kugundua kwa makaburi uko nyuma kulikuwa na King Bae kama sasa na ngapi mtamsahau hiyo set. Hebu tuongee kuhusiana hisa inaenda kwa wote kwa Baby pamoja na Lord Harry. Alichokiandika hapa Zari the Boss Lady kina make sense kuomba hiyo privacy kwa mpenzi wake sasa hivi Cedric. Ngoja kabla hajaingia Diamond wakati alikuwa na Tanasha. Tanasha alisema kwa baba mimi bwana najitoa make mimi mambo ya star we will be private sio na nini. Once you deal with the star ukubaliane kudili na mazingira yao au ujiondoe kabisa. Kwa hiyo Cedric kama Zai amemuongelea kama alimwambia bwana please mimi mambo haya siyataki achague mawili. Kukubaliana kwamba sisi tutaendelea kumfuatafuata mpaka ombe po na atashangaa account yake itapopata followers na hizo mention mpaka pale au mawili akubali kwamba bwana ili asidili na sisi aachane na Zari. Lakini once yuko na Zari tutamfuatafuata tutammention mpaka mwenyewe ombe po. Sisi anadili na star. Kwa hiyo hilo akaya kukubaliana nalo. Kwa hiyo hilo aliwezekana, hilo alilotuomba Zari hilo aliwezekana. She's a star na yeye anataka aonekane. Hilo hawezi kulikimbia. Alafu mbaya ni kwamba yeye mwenyewe ametengeneza haya mazingira since from the scratch kutuwekea suspense ya kutaka kubashiri ni nani yuko naye na nini. Sasa leo kamweka hadharani mwenyewe. Alionyesha mkono. Na bahati nzuri ni kwamba huyu jamaa ni star, account yake ina damshi na hivyo ndio hivyo alivyo jamaa nini, watu kibao wanamfollow. Kwa hiyo haiwezekani. Hey baby. Mimi niseme tu hivi kwamba kwa caption hii aliyoandika Zari ni kitu ambacho hakiwezekani. Zari ni mtu maarufu. Na chochote kinacho relate na yeye lazima watu wakifuatilie. Ameposti labda yuko sehemu fulani anakula bata, wataangalia details, amevaa nini, amefanya nini. Kitu chochote kinachomzunguka Zari lazima kifuatiliwe kutokana na ana nguvu, ni mtu mkubwa, mtu maarufu. Na hivyo majuzi hizo video zao na picha za huyo King Bae according to her unaona zimeenda viral na team Zari, I mean team Zari wamefurahi kwamba King Bae finally ameonyeshwa na nini na nini. Kama kwa wao hiyo kwa nani kwa status ya Zari kwa alichokisema ni kitu ambacho hakiwezekani. Watu watamfuatilia tu kwa sababu toka mwanzo walikuwa wanataka kujua, alikuwa anamficha King Bae, who is King Bae, kila mtu anataka kujua, toka mwanzo alikuwa anamficha. Kwa hiyo hivi juzi alivyokuja kumuonyesha sasa hadharani, watu lazima wajue huyu mtu anafanya kazi gani, anajihusisha na nini, anaela nini, unaona au ndindindi. Wengine wanaoji kwamba yale magari yaliokuwa wanapigia picha Zari mbona huyu watu yaoni. Alafu jamaa sio wa life ya hivyo yani ni muigizaji lakini sio kama ana hela sana, unaona. Anaishi very kawaida, very simple life. Anaishi maisha he's okay. He's okay. Yeah. Yeah. Alafu ana show off. Ya posti magari si majumba no. Wanauliza kwamba nani na Zari aliojiwa nadhani na nani na Milad. Wale walivoenda na kasema kwamba ni gari za mme wangu, unaona, na ni gari za King Bae, unaona, ni gari za King Bae ambapo sasa mambo maachana. Watatuambia timu Zari kama ameachana au ndoa labda ikufa guys. Ndoa labda ikufa. Labda wewe mimi nasema haikuwepo ndoa. Unaona ni gari uenda King Bae ndo huyu na kwamba sio huyu sio sasa hivi sio lazima uonyeshe magari sana na nini na vitu kama vile alivyokuwa anapiga picha na magari na nini. Lakini naweza nikasema kwamba ni maisha yake Zari alochagua. Unaona ni maisha ambayo amechagua ishi hivyo, awe na King Bae huyu au awe nini kama hivyo wanavyosema mashabiki zake, nyinyi inawahusu nini? Unaona nyinyi inawahusu nini? Hayo ndio maisha nilochagua kuishi mimi. Huyu awe King Bae, huyu awe Cedric, ni Cedric sio King Bae. This is my life. Ndio nimechagua kuishi hivyo. Lakini mimi naweza nikajiuliza tu swali moja, inaleta picha gani kwa watoto wake? Picha mbaya kwa sababu kwa mfano kama ile picha na sambaa na busi wanabusiana. Kwa mfano watoto wazima wale wakimuona mama yao wanabusiwa hivyo. Hivyo kwa chuoni, shuleni watu wanawaangalia. Alafu kumbuka yule Cedric ni star pale South Africa. Kwa hiyo unajua yule mchizi sasa hivi anatoka na bibi mkubwa na sisi tunamjua kitambo Alafu kingine ni kwamba hiki kinachosambaa ni yeye mwenyewe amekitengeneza. Kwa maana mapicha yale ameweka mwenyewe. Ni tofauti na mastaa wa nje kwamba kuna ile privacy, labda Beyonce na Jay-Z wameenda labda Ufaransa. Alafu kuna watu wana milenzi yao, mikamera wako mbali, wanamzoom wanapiga zile picha. Lakini wewe huoni wao wakiposti. Sasa kama anataka privacy, kwa nini anayaleta haya kwa zile video anazoziweka? Maki zote source ni yeye mwenyewe. Hamna mtu ambaye amempiga kwa siri akazisambaza. Maana yake anataka tujue. Zimetoka kwao. Then why anaomba kitu kama hiki tena? Privacy ipi wakati wewe unatupa vitu ambavyo ni public? Aeru makao kimya kwa muda. Unamtafakari King Bae. New King Bae. Umekimbilia wapi wewe bwana? Umekimbilia wapi? Jamaa yako ulioa. Sasa sijui ulioa ni wewe. Mage najaribu kutafakari. Kwa anakuvuruga. Kwa scenario tofauti. Macho ndugu yangu. Hiki kila mmoja. Mage tupate kuelewesha mashabiki zetu na wasikilizaji wapenzi wa Roundup kwamba kia Mage hizi ni scenario ambazo kia moja tumezikusanya na tukaziweka pamoja na kioto sasa tunazipambanua sijui nani mbona ya tukiangalia kwa King Bae. King Bae mimi naweza nikasema huyu Cedric so huyu wa mwanzo. Ya sio wewe yani. Yani uso yule mimi wa mwanzo. Sikuwa mimi. Kwa sababu hizi ni scenario mbili tofauti. Unajua scenario ambayo nilikuwa naizungumzia Zari ile ya mwanzo. You see kwamba she was in love. Maana alikuwa kwenye mapenzi fulani. Umeona? Sasa mimi namzungumzia labda ambaye kwamba anaweka mwisho initial. Initial M. Okay. Yule initial M ndio mwenye ile migari, alikuwa anatoa maua yale nini? Ndio alioa. Umeona? Sasa sijui kama ndio yeye alioa. Umeona shule ndio huyo. Kwa sababu I'm not sure kama ndio yeye alioa. Kwa sababu siku zilipokuwa zinazidi kwenda baadaye picha ilibadilika. Exactly. Maana hata before ile interview ufanya na jamaa fulani huko. Ile interview yake lakini before hapo tuko tunaona alibadilisha kidogo hapa. Kuna ile moja hapo kwenye yeye katoa saa. Unaona wewe mkono ni tofauti na yule wa mwanzo ambaye kwa anapiga suti. Saa nyingine wametoka dina au nini? Nene anachanganya mama. Kwa hiyo hizi ni scenario mbili tofauti. Kwa hiyo leo tunaona scenario ya ujamaa. Umeona tunaona kabisa kwamba hapa huyu jamaa ni mwingine. Ndio maana huyu jamaa amepostiwa. Umeona? Kwa mara ya kwanza. Hatujaona mkono, hatujaona nini amepostiwa. Na umeona? Na kama kumposti afu tayari umemention kabisa. Umeelewa? Hata kama hujamention tayari watu washamjua na watu wamemfollow pia, wameenda kwenye account yake kuangalia okay. Wenyewe timu Zari paka sasa hivi bado wanapingana yeye kwenye kwa wanashindwa kukubali kwamba huyu ndio yule wa mwanzo au huyu ndio wa mwisho. Kwa mimi na yani naweza nikasema ni kuna watu watatu au wanne tofauti kwenye hii nani kwa tangu Zari anza kupost King Bae. Mimi najua 32. Unamkumbuka yule ambaye alikuwa kwenye gari afu yeah baby. Kwa sababu kuna sauti, watu tukashika sauti. Kwa sababu kuna mmoja yuko mtumzee na kuna mmoja yuko ni kijana. Kuna yule mmoja ambaye kubanisha anaonekana kwenye ile gari. Kwenye gari yenye nyekundu au nini? Nyekundu. Yule yuko pani kompani kijana kuliko ambaye akaja kuoneshwa baadaye. Nani? Sasa yule mwingine mzungu, mwingine mswahili. Yaani yule kuna possibility ya kwamba labda ndio yule yuko Mr. Time. Okay. Umeelewa? Hiyo ndio scenario yangu. Kwa hiyo kwa huyu mpaka anakuja kuoneshwa huyu, afu watu wana nani, unajua bwana uweze kugaembe Dar es Salaam kwa kipindi cha sasa hivi kikosenzi. Umeelewa? Kabisa uwezo kaembe sasa hivi ukachukua dodo au embe mawazo au nini ukalia afunzi asikufuate. Yani nikimaanisha kwamba Zari ni star, ana watu karibia milioni 6. Kwa hiyo kufuatwa lazima milioni 6.9. Sasa hawezi kusema kwamba leo akamtagi mtu kwamba mimi huyu nipo naye kwenye uhusiano afu afikiria azuie watu wasimfollow, azuie watu wasiposti, azuie watu nani, kwa sababu tunajua kabisa wabongo sisi kwenye hilo swala tuko vizuri. Sisi washikunuku watakufuata. Yaani uwezo kumzuia mbongo kwenye hiyo kwamba ni lazima atakuwa. Na ndio maana nimezungumza hapo kusema kwamba uwezo kugaembe ikakosanzi. Zari ni star, ana watu kaibia milioni 6.9, watu wako na shauku, watu wako curious na kumjua huyo King Bae ni nani. Kila siku saa kila. Kwa hiyo wakakimbia kwenye kaunti ya jamaa na hiyo uwezo kuizuia unless huyo jamaa asingetagiwa, asingepostiwa. Lakini tayari alishaweka watu vichwa masikio wazi, macho wazi kwamba kuhakikisha kwamba siku tu amemake mistake kama hiyo waifanye, watu wanaenda na kwa kile sio mistake. Hayo ndio mambo anayopenda. Ufikiri Zari hataki date na mimi. Sasa imekuta kwamba siku moja tu account yangu sina 20 ngapi. Yaani siku moja nina 100. Sasa inategemea sasa siku yote tupeke yake tunalaki. Yaani siku yaani akinipa mwezi ana milioni zangu tatu akinipiga chini na utaji wako na mimi naanza kurusha matangazo. Yaani lazima sababu wanazo huyu ndio god nimemjua, maana kwa namshikaje wewe umjui sasa mtangazaji pale SNS umjui ndio huyu, watu wanamtagi wanatagiana wananifollow. Watu wataweza kusema alikuwa chawa tu. Alikuwa chawa na hivi star. Kuna mwenzi wangu mmoja tuna video zangu mbili. Unakitaki nipigia chini basi. Si kama yeye alivyoshikwa na Diamond. Kwa hiyo huyu Cedric sasa hivi hata yani atafatwa. Hawezi kukipa. Sasa inaonekana hapendi huyu jamaa. Of course jamaa hapendi. Na ndio maana umeona kaandika hiyo message. Kwa sababu kaandika hiyo message. Na lazima jamaa atakomwambia. Tayari watu washambuguzi huko. Unajua kama mimi nikiingia kwenye simu yangu mention unakuta kwa usiku unaweza nisipata hata moja. Yule mwingine alisema he is not on social media, hapendi. Sasa chuma kipo. Sasa ni upi? Ni politician, mwanasiasa. So inawezekana baada ya Diamond amekuwa na mahusiano labda na watu kadhaa, kulikuwa kuna breakups labda. Yes. Na ndio hiyo ndio hicho ambacho kimetokea. Na ndio maana hata huyu akafikia kupostiwa, akafikia kumention. Labda mimi niulize swali. Hivi unahisi baada ya Diamond kuachana na Zari mpaka anafikia huyu Cedric, unahisi hapo katikati kulikuwa na watu wengine? Of course. Ndio wale ambao walikuwa anatupia. Wao walikuwa anatupia. Yawezekana ilikuwa ni sio mahusiano ambayo hayakuwa serious, lakini in real life ilikuwa hivyo, lakini huku nje alikuwa anatuonesha kwamba kapata mtu ambaye yuko serious, mtu ambaye anawaza ndoa, anawaza familia, anawaza nini. Ndio maana alivyokuwa anamuelezea yani my husband. Sio alikuwa anasema kabisa hivyo. Zari anapenda keki. Pengine hakuwa kwenye mahusiano. No, fine, lakini yeye alikuwa anatuonyesha kwenye mahusiano mpaka kaolewa, mpaka rafiki zake wanaposti mpaka alifunga ndoa, mpaka ndoa. Akode akasema kwamba anasafiri kwenda sherekea swini ndoa, lakini mimi nikawa nakataa, nikasema bwana nao katika wale 32 akawa akatupostia vidole vyake na jamaa. So labda aliolewa then ndoa imekufa au Kwa uzuri wa Zari hawezi kukosa mtu. Hawezi kukosa. Yeye ndo anachagua awe na nani. Yeye ndo anachagua awe na nani. Kukaa single na kutokuwa single ni kitu ambacho kwake. Yeye ni maamuzi. Maamuzi. Wako kama takataka unaomtaka. Wao wanaweza kujifunga foreign. Mimi mmoja na pamoja na hivyo kwa nini Zari pamoja na hivyo kwamba watu wengi wanampenda na hivyo kila mwanaume anatamani kuwa naye, wanaume wengi, si ndio? Kwa nini sasa ana act huko nje kama yuko desperate sana, like kuonesha watu kwamba niko napendwa, nina mtu yuko hivi na ni nini? Kwa nini anaonekana ni mtu ambaye anahangaika sana hivyo ukilinganisha na watu wengine ambao ni wa kawaida tu, lakini unaona na reserve privacy yake vizuri? Kaugonjwa wako au kaugonjwa sababu unajua kwenye maisha bwana ana hela na kila maisha huwezi kuwa na kila kitu. Utakuwa mwingine utakuwa na hivi, familia yako itakuwa na magogoro, utakuwa na hiki na hiki, lakini kwenye mapenzi yako utulii. Utakuwa sababu Zari tunavyotegemea kwamba kuna wanaume kibao wanamuhitaji wengi tu. Lakini kwa nini yeye anateseka? Anatumentiania King Bae kwa sababu saizi baada ya kuachana na Diamond, kila mtu alivyokuwa na Diamond, kila mtu alikuwa anajua Diamond, kulikuwa kuna watu wengine. Nilitegemea baada ya kuachana na Diamond angepata mtu mmoja akastick na maisha yakaendelea, tukaachana na hizo. Lakini from there washamentianiwa kibao mpaka najiuliza, unaweza kukuta katika namba hizo zomesha na kuna hata mmoja aliyewahi kula mzigo. Katika wote hao. Wote tukutafuta kiki. Yamake apambani na sisi. Yaani kuarusha roho tu. Yeye anachotaka wewe kumuonyesha Diamond kwamba mimi na exist, kwamba uliondoka, mimi sasa hivi nimeshapata mwanaume, na mwanaume ananipenda, sijui na nini, sijui unanielewa. Yeye ndio anachotaka kuangalia. Sasa hicho ndio kinamtesa kwa sababu ndio maana mimi nikasema nilipotoka mimi yani uhusiano wangu wa mwisho mpaka sasa nimekaa almost 3 years kwa sababu sio star. Kwa sababu ningekuwa star watu wangetaka kujua kwamba God yuko na nani sasa hivi. Sijui unanielewa. Kwa hiyo ningekuwa nafuatwa hapo mkiwa habari kuniuliza kunifanyeje. Wengine sababu jamani ana matatizo. Maanishi kufuatwa na vyombo vya habari. Kunifuatwa na madem. Ndio. Wangekuwa wananifuata sijui unanielewa, lakini kwa sababu mimi sio star. Sasa ndio hicho cha Zari kwamba kwani Zari angeendelea baada ya kuachana na Diamond angeendelea na maisha yake kwa sababu ni mfanyabiashara anapambana na maisha ku familia yake biashara zake. Angebaki angetulia angekuja kupata mwanaume. Kwa nini baada ya kutoka tu baada ya kutoka na Diamond tu muda mfupi kaanza drama kibao mara kwa sababu alikuwa anaendelea kupambana na Diamond. Ndio hicho kwa anapambana. Sio kutafuta kwamba niwe kwenye uhusiano na maisha yangu afanye yaendelee. Na ndio maana from there aka introduce title King Bae, tukaonyeshwa ma King Bae 10,000, baadaye tena kuja kuonyeshwa hapo tukaja kuonyeshwa kwamba kaolewa. Bado anaendelea kulinda Diamond kwamba wewe uliniacha sasa nimepata mwanaume, gentleman ana akili anajitambua anajali familia yangu na kanioa. Wewe mwanaume gani umenichezea? Haya. Huyo naye aliyemoa mara sasa tunaonyesha Cedric tena. Sasa huyu kamwachika, si kuwa na ndoa. Kuna muda aliulizwa akasema kama ulivyokuwa unasema, kuna muda King Bae kama alipotea hivi. Hizo stories ziliisha. Zikaisha kabisa akaendelea na maisha yake. Zari kaolewa kweli. Yaani kama sio mke. He's dead. Akasema he's dead. He's dead. Hizo ni scenario. Hello. Timzali mnalo hilo. Kwa mimi bosi wenu anawaumizeni vichwa. Huyu Cedric mwenyewe mtahesabu siku aise. Zari wanapendana mwenyewe. Cedric inaonekana anamzimia Zari sana. So I think wanaweza kadumu kidogo. Of course mimi ninachosema tu kwamba Cedric sijui anapenda how deep he is kwa Zari. Ila tu tayari hii picha fupi tu yani jamaa anaonekana sio mtu wa highlights. Kuangalia na makamera na manini yeye adili. Sasa kudili na Zari ni star. Kwa sisi Tanzania yani I wish Cedric angekuwa mshikaji wangu. Unahisi baada ya kuwa na Cedric atalihamishia dishi South? Dishi lake huko aliami. Dishi la Zari huko aliami. Ndio maana nasema natamani Zari angekuwa nani Cedric angekuwa mshikaji wangu. Nimwambie bwana sikiliza nikwambie. Huyo mwanamke ambaye unadili naye ni star na dishi lake liko Tanzania. Sasa huyo bwana kudili naye atakupasua kichwa. Na wewe kama unataka umeona hiyo message aliyopost hapa kuambia si watu wakuache, watu hatukuachi. Kwa hiyo uchague uwe naye au la. Kwa hiyo Zari dishi lake huko aliwezi kuhama. Na huyo Cedric kuwa naye anataka kuturusha sisi roho. Ndio bora kutuonyesha maana from the gym atuonyesha mkono, maana kufanya. Yaani kumuonyesha kwamba yaani alikuwa anatafuta yaani ndio maana kwenye mimi naambia kila siku watu kama kwa dunia sasa hivi kama unatafuta mwanaume wa kuwa na maisha naye kwa kuwa kuzaa naye na kuendelea na maisha inabidi ukae usali uombe. Sasa Zari hatafuti mtu wa hivyo. Maana mtu wa hivyo hatafuti hivyo anavyohangaika yeye. Hao wote wanahangaika. Yeye anatafuta mtu aina gani? Yeye anatafuta kushow off na kulipiza huyu kwamba ex wake. Sasa kwa style hiyo inakuwa ni faster. Kwa hiyo huwezi kujua, ndio maana labda King Bae wote anadidai akimwona kanae dakika mbili labda anamchukua anamleta na muona huyu na mambo ya hizi ya inaniu ya drama hizi za mitandao azipendelei, anapiga chini, anamtafuta mtu. Na ndio maana Zari alikuwa anamtaka mtu kama Diamond, na ndio maana alidini na Diamond na kumzalia watoto wawili. From there hajapata bado mtu wa hivyo, sijui unanielewa, hajampata. Sasa kampata Cedric, body linauza nini, lakini jamaa sio kamera tayari mapema kisha tuambia bado oh, mtu muache huyu Cedric, sisi hatumwache, dishi lake liko huku. Kwa hiyo sisi tutamfuatafuata mpaka mwenyewe akipima sasa anataka kufuatafuata atake ampige chini Zari aone. Akimpiga tu chini Zari ufikiri kama kuna mtu atamfuatilia. Atakaa siku nzima apate followers hata mmoja. Lakini sasa hivi anadili na Zari, tutamfuatafuata mpaka ombe po. Yeah, hiyo ni fact kabisa. Kwa hiyo hilo halina namna. Alafu sasa nashangaa Zari anataka kujisahaulisha kwamba hajui hilo. Nashangaa. Yeye unajua unaweza kukuta wamekaa wamezungumza. Waambie. Bwana wewe waambie. Kwa hiyo yeye kamlizisha kuambia, lakini deep inside ya Zari anajua kabisa wewe hapo bwana unamwaga unajaza maji kwenye gunia tu. Hapa ndugu yangu umeingia umestick na mimi nitakufurahisha moyoni. Kwa hiyo weka ile tauko tu, lakini hapa anamwambia Zari mwenyewe anajua kwamba sisi tulivyo huyu hatumwache, na huyu atakapokuja kuboreka tutakapoanza kumtukana. Sijui unaelewa? Sasa hivi tushaanza kumwambia kwamba kumbe anadili na shoga, sijui anamwangalia yule bwana wake. Hapo sasa ndo atakapoboreka wewe na huyu ndo analibia CV, kwa sababu naye pia huyo Cedric ana familia yake, ana wazazi wake, ana nini, kwa hiyo ana mtoto wake. Kwa hiyo atakapoendelea kwa tuma cha tunaona sasa wewe unaponiletea, alafu yeye ni star, umeona. Kwa hiyo huko ataanza kumharibia CV yake, atakuja kushangaa jinsi anavyoandikwa huko mpaka sasa hii sasa baadaye mitandao sasa ya nchi yake anaoielewa, naongea lugha yake, itakavyoanza kukopi kwetu kuitranslate kwa kule, alafu kule ikawa ni big deal, ndio hapo huyo Nazali anaachana. Sababu hajajua, yani sababu hajaanza bado hajaanza kule, maana angekuwa Kenya huyo tayari ashapata faili zote, lakini bado sasa ianze mitandao ya South Africa kukopi kutoka huko, ambao South Africa mambo haya hawana, waanze kukopi kwetu. Kenya ingekuwa Uganda wewe tungekuwa tumeshafuatia mapema, angefly. Lakini sasa hivi kuijua faili la Zari huyo itamchukua muda, lakini mimi siwaoni kwa wote wanakofika hao wanaomshadadia huyu mchizi, sio maisha yake. Hivi mnadhani Zari awe na mahusiano nomo anahitaji mtu aina gani, ama atumie process gani za kupata mpenzi ambaye, yani unajua kuna watu, kwa sababu sio mtu wa kwanza yeye kuachana na superstar, of course wameachana watu wengi, lakini anapata mtu mwingine, na unaona wanapata hiyo kapo inaendelea, ala haina shida, na wanawapenda, hakuna skendo. Kuna muda wanakuwa zoea kabisa, yani huyu na mpenzi wake na nini, lakini inaonekana kabisa Zari tangu aachane na Diamond Platnumz hajafanikiwa kuwa na a calm relationship, yani mahusiano ambayo ni yametulia bila pressure. Yes. Do you think anafanyaje? Yani kwa kama ndio hivyo anakushauri, wewe umshauri. Zari yeye anahitaji mtu kama Diamond. Bado. Yani mambo ya privacy kwenye mahusiano hayawezi. Sijui unaelewa. Sasa kumpata mtu kama Diamond ni shughuli. Na wote wanaowapata hawataki hizo publicity. Na Zari ukishadi na Zari afutaki publicity, umflaishi. Zari anataka mko washroom, mnapigana busu, mko mnaogelea hapo ndo anataka. Sasa watu wa hivyo hajawapata bado. Sasa kama na akidili na mtu ambaye sio hivyo, yeye kwa mwezi kuna nini? Kwa sababu ndo anataka hivyo. Lazima tuarushe roho. Kwa sababu kama mimi na pidi wangu nikimpigia picha hivi tu, nikijichanganya dakika 0 tu nikiangalia simu kashafuta. Okay, hataki. Anajua mimi hataki. Usijui unaelewa. Sasa kwa sababu mimi nampenda, kwa hiyo nime-respect that. Sasa ndio style yake, ndio style, ndio maisha yake. Sasa Zari watu wa hivyo, kama wewe unataka unaleta michongoyo, mimi siwezi kudili na wewe. Sasa mimi nataka niende Kenya nifanye kiki, niende Uganda nifanye kiki. Na ndio maana aliweza kumzalia hata Diamond, kwa sababu Zari ndio ndoto yake ilikuwa anatafuta mwanaume kama yule, ndio akampata sasa. Na Diamond anapotaka sifa, na ndio maana akampigia watoto wawili faster. Aliumia tu kwa sababu ya kusalitiwa, lakini kama sio hizi ya matukio ya Diamond, Zari na Diamond ndio pamoja mpaka leo. Kwa hiyo hajampata mpaka huyo. Sasa hapa haya katubipu na Cedric tu, Cedric shaanza kuleta mambo yake kifala. Oh, mistaki michongo hiyo, anampiga chini suku. Kuna kitu ambacho bado sijakielewa kwamba ni muda mrefu sana Zari amekwisha anza kujichanganya na community fulani ya South Africa, DJ Zingle. Si ndio inavyotamkwa hivyo, kina Pio 2C na wengine, sio? Lakini sijawahi kuona, mimi nafuatilia sana websites za South Africa, sijawahi kuona website yoyote ambayo imeweka story labda Zari that, yes, Zari this. Ndio hicho ninachokuambia sasa, ambacho ndo Cedric hatopata hizo taarifa. Yaani hawajawahi kumfanyia coverage yoyote. Labda nikakwambia dishi lake aliwezi kukaa kule. Dishi lake linakaa huku. Maana huku sisi ndo vimbelembele na huku ndo tunatunyoosha, ndo tumemfanya mpaka kama nyumba ya Diamond kabla nyumba nyingine. Kule hawamzungumzii. Kwa hiyo Zari akiamka timeline yake nafikiri ka follow page zote za udaku za Bongo. Kule hawamzungumzia. Mimi sijawahi kuona coverage yote. Hata amefanya kwa sababu amefanya birthday ya Dylan. Bonge la naniu. Lakini coverage tumefanya sisi. Kule wafanye coverage. Hawana time. Kwa hiyo she is not a star kule. Labda sasa hivi baada ya Cedric, kwa sababu Cedric ni star. Labda sasa Cedric hataki naye. Hataki hiyo michongo. Cedric inavyoonekana sidhani kama itatokea, labda itakuwa baada ya muda mrefu sana, lakini sidhani kama itakuwa hivi karibuni Cedric atampost hata kwenye Insta story. Amna. So mapenzi gani? Kuna last post yake aliyoposti leo hapa amekuwa. Bora anakuwa mapenzi one sided. Alafu mara ndio sasa ujue nani hapo sasa ndio ujue ndio tunarudi kwa heli sasa. Nani kaokota dodo? Ndio hapo. Kwa hiyo Zari kaokota dodo. Ndio maana yake. Ukiona wewe sababu jamaa ana time. Nimeona wako Zimbabwe sika wamesharudi. Nimeona nimeangalia kwenye Insta story yake. Ama post nimeona yule kuna dada moja ambaye ndio kama mwenyeji wao kwa Zimbabwe ambaye alishiriki Big Brother, anaitwa nani sijui, Pokelo somebody. Pokelo kafungua mfuko wake, brand yake na viatu vile nini naona nimeona anaonekana, lakini sio Zari. Yes. Kwa hiyo ni kwamba Cedric bado hataki kuonekana kwa sababu kwake yeye followers wengi kabla sisi kumfahamu ni wa South Africa. Kwa hiyo ni kama vile anataka kuficha wasijue kinachoendelea. Na ndio maana hata ukiangalia page yake uone kama hata kabla ya Zari alikuwa na mahusiano na nani, hamna kwenye page yake. Umeona jamaa so mbona Zari anawahi sana kuexpose wakati mwanzia hana. Utashangaa Zari wakati wako ndo kaugonjwa chake. Yeye kila kitu atakufanya, akinunua kiatu anataka tujue, akatatiketi ndege anataka tujue. Sasa amempata huyo atusijue sisi. Sio ni sijui ni tunaweza tukasema ama anapenda sana. Anapenda nani? Zari labda akipenda anapenda kweli. Akipenda hapa tatizo lake, anapenda kiki. Watu wanakutana nao hawapendi hayo hizo publicity. Kwa sababu huo ujumbe nirudi katika ile walikuwa wanasema huo ujumbe tumeandikiwa sie ujumbe. Yes. Sio Kenya, Waganda manani. Huo wetu. Huo ni wetu. Kwa sababu sisi ndio wenye vielele. Sisi ndio wenye vielele. Huo ujumbe wa kwetu sisi. Yeah. Unaona? Kwa hiyo coverage kule yapata napata huku, ndio maana nakwambia dishi aliami. So na ili huyu aendelee kufanya coverage inabidi amdate huku. Yeah. Lakini sisi tunataka mdempeleke. Mago mchizi hata aonekane kama anajua kama ameokota dodo. Yaani anadili na doni yani. Makizo show off zake tungekuwa tunaomba po. Kwa hiyo mwana anaona yeye yani unajua kwenye maisha kuna watu wale ambao yani tuchukulie mtu kama Mo. Umeona? Ni mtu ambaye yuko successful lakini anaga show off. Sijui unaelewa? Kwa sababu kamera ndo zinamfuata kwa sababu yeye ni star. Lakini ile kutuonyesha show off ya hivi na hivi na hivi. Sasa ndio huyu mchizi. Umchizi yani maisha yake aliyoamua yake ndivyo, na ndio maana hata kwenye posti zake umeona ni star, ni sijui ni TV star kule. Lakini uone yeye anaposti picha zake na mtoto wake basi. Yaani hata yani watu ukifuatilia huwezi kujua mtu anadili na nini. Ndio life yake. Sasa leo ukakutana na huyo mwamba. Huyo mwamba ndio nitakwambia Zari bwana tafadhali. Naomba uombewa. Tena nafikiri katika anaandika yeye alimsimamia kabisa. Andika hapa na nione una posti kabisa. Andika sasa hivi hapa. Zari kaandika. Lakini mwana anambiaje mwanangu kufurahisha. Kimewaka huko. Huko kimewaka kalazimishwa. Okay, tumeongea mengi sana. Tukuachie wewe pia mwana SNS una mtazamo gani kuhusiana na hili? Au sio? Mimi nimalizie tu kwa kusema. Zari ni superstar, ana maisha yake. Superstar. Kwa hili alilotuambia ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini wa Tanzania jamani tumezidi ufokonyoko. Kwa sababu star alikuwa sio star tusingefanya hivi. Unafikiri Mtanzania ana time ya kumfuatilia mtu ambaye ana hayuko relevant? Ana. Mbona wanifuatilia mimi? Katika watu au wanatacha watu wenye dharau. Ni wa Tanzania. Yaani Mtanzania usipokuwa na kitu ambacho kiko relevant kwake, hana time na wewe. Kwa hiyo ndo hivyo. Mbona wamfuatilia Untouchable? Sababu sio star, anamjua nani. Kwa hii posti aipotezee tu kwa sababu ni kitu ambacho hakitawezekana. Kwa sababu yani nakwambia hivi watu walikuwa wanasubiri tu amposti. na kusema kwamba King Bae, yani ile sura, unajua mkono, siwi nini. Katunyanyasa sana. Unaona eh? Kwa hiyo alivyomweka tu watu wote macho yote akaenda huko na wengine wakaanza kutafuta. Hakumention kwamba ni fulani. Watu wameona sura wakaenda kutafuta. Wakapata wamegoogle kwa picha, wakapata account yake Instagram, wakaenda wakaanza kumfollow na nini alikuwa na followers. Sasa hivi wameshoot kweli. Yaani vibaya. Unaona? Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani kwa Zari alichokitaka, watu waache kumfuatilia, waache kumstalk. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Pili, nadhani Zari ni maisha alochagua. Haya ni maisha yake. Kila mtu ana maamuzi yake katika maisha yake. Yeah. Unaona, ni uamuzi alochagua. Nyinyi mnataka mumjue King Bae wa nini, atawasaidia nini. Mumjue kwamba huyu nani anaitwa huyu? Cedric ni King Bae au sio King Bae, ndo yule aliyemuoa au sio yule aliyemuoa. Kuna ma King Bae wengine 32, kuna ma King Bae sijui wako 40 ngapi. Nyinyi na wahusu nini? Yale ni maisha yake. Mimi niseme tu jamani, watu tu mind your own business. Unaona, watu tu wafanye mambo yao. Unaona, watu wafanye mambo yao, waendelee na maisha yao. Mimi mwenyewe nimemwekea mpaka notification on. Na King Bae wake, kama ni King Bae 20, unasikia? Kama ana King Bae 20, kama ana King Bae 40, waayo ni wa kwake na maisha yake. Tu hivyo yani kila mtu aishi na maisha yake. Yeye anataka show na sisi tunampa show. Mimi naomba nikazie kidogo. Yeye anataka show. Kuna vitu tu yani Zari ni type ya watu yani wana yani watu ambao wanapenda show off. Asante. Ndo type ya yani kuna kila mtu ana nani yake yani. Yaani kuna mtu anapenda kwamba yeye social media ni kila siku post picture. Yes. Ndio Zari. Kila siku posti picha. Kwamba yeye ndio hiyo nani yake. Yaani hiyo ndio tabia. Umeelewa? Yaani imejijengea kama ni tabia. Wenyewe wazungu wana kajinao ya hiyo disorder. Lakini maka huwezi kusema ni ugonjwa, lakini ndio tabia iko hivyo. Ni kwamba mtu anapenda ile au kuna yule anajipenda sana. Unajua anajipenda sana kila saa. Anaweza akajiposti hata kucha. Umeelewa? Kwa sababu yeye anajipenda sana. Umeelewa? Kwa type ya Zari ukiangalia hata kwa wanaume ambao labda amedate nao previous au wanaotakiwa kudate nao. Wanatakiwa kudate nao. Usiko kama kutoka kwa nani, kwa Ivan mpaka anakuja kwa Diamond. Unaona ni mlolongo wake wa kimaisha ni ule. Umeona ile akina Ivan, Mariam Ivan, Mwenyezi Mungu ampumzishe. Show off kumwaga miela hapo, safiri kufanya. Yale ndio maisha na utakazali sasa. Ivan alikuwa anajua kushow off. Sasa yale ndio maisha anayotaka. Sasa ametoka pale akaja kwa Chibu, ndio from there hajapata mtu wa hivyo. Kwa hiyo ukiangalia kwamba kwenye yani ukiangalia tu historia yake ya maisha, kwa hiyo unajua kabisa yani haiwezi ikakusumbua kwa sababu tayari ni mlolongo wa maisha yake ambao yuko vile. Sio kama ana act au anatafuta kiki. Ni ndio mlolongo wa maisha yake. Tangu avo kama mtu mwenye tabia ba uongo. Hada tabia mtu mwenye tabia uongo. Kwamba ataendelea kuwa hivyo. Ataendelea kuwa yani yeye ndio tabia yake hiyo. Kwa hiyo yani ukisema kwamba umfuatilie sana unaweza kupata shida kwa sababu huyu anapenda show na nani. Kwa nini dishi yake kubwa? Ana watu milioni 6.9, watu milioni 6.9, milioni 5 wale wote ni wa Tanzania. Exactly. Ndio. Wote ni wa Tanzania. Na Watanzania unawajua katika watu wakimshikilia kitu. Wakishikilia kitu. Yani mage sisi tunasema kama ndo buri sisi ndo mabingwa, kama wanasema stoko sisi ndo mabingwa. Kwa hiyo hata message ambayo ameiandika hiyo so special kwa Kenya, so special kwetu. Na ndio maana imeandikwa na Kiswahili kabisa. Kionyesha kwamba hiyo message Bongo Rendi kwamba Nazali anatakiwa apate mwanaume mwenye ankala, na asipopata mwanaume mwenye hela akampata kilaza kama mimi. Na ukiangalia maana yake kuna vitu vingi atakuwa anajinunulia mwenyewe, alafu anaposti kwamba mimi ndio nimempeleka shopping. Maka ataambia mwanaume gani huyo, kila siku wewe ndio anakununulia wewe. Kwa hiyo mimi nitakuwa napewa sifa. Huko mama mmoja ananiulizaje, wewe uko nyumbani tuna shida hivi na hivi wewe unamnunulia mpenzi wako. Naambia mama, mimi kanipeleka tu dukani huyu. Kaniambia kwamba nionyekane kama mimi nimemnunulia. Maka ndio anataka hizo kanunuliwa hiki kanunuliwa. Ndio maana nikombe vile vitu vyote Zari alikuwa anataka somebody. Yes. Mtu mwenye uzito wake. Anapata kwa haraka hivi anataka yeye. Chill kidogo. Chill. ukiangalia anachokimaanisha kwa sababu sisi wa Tanzania ndio tumemnania, na hata ukiangalia posti za Zari zote za aibu, soma comment kwa chini, soma zile comment. Yaani wa Tanzania always wanapush ile batani yake. Yeah. Always watamchokonoa hiki, lazima mchokonoe hata kiposti nani siku akiwa kiwa lazima watatizo alilonalo Zari. Yani push ile batani, get under her nerves, yeah. Lazima atakujibu wewe, kama mpaka tumemhamisha nyumba, umeelewa? Unafika tumia hela kiasi gani? Kwa hiyo sio kwamba zile message zote tunazoziandika pale zisome, anazisoma vizuri sana. Na ndo maana inapata yule mpaka kuna udaku anajibu, anazitembeleaje muda, anapata wapi muda ku haso na muda ku deal na mitandao? Na ndo maana nauliza swali, do you think Zari amesha kusikiliza roundup? Of course lazima. Lazima. Si wanamtagi? Lazima. Wewe asisikilize. Lazima. Sio wanamtagi, wanamtumia link. Wanamtumia link, anaangalia vizuri. Na hii tunavyoongea atasikiliza na Kiswahili anavyojua. Mama, naomba utusikilize vizuri. Anatusikiliza vizuri wewe. Asifide. Mimi kati ya online ambazo zinamzungumzia si mmoja wao. Kitu ambacho kama Zari the boss lady anasikiliza. Ama kama mashabiki wake wanasikiliza na wakamwambia ama wao wenyewe. Kwetu sisi Zari ni mtu muhimu sana. Vibaya mno, ndio maana nakwambia kati ya watu wanaongoza kwa kumzungumzia sisi mmoja wapo. Zari ni mtu lazima. Yani mama, Mungu amekushusha kwa ajili yetu, kwa ajili ya kutupa neema sisi. Yes, you are the big boss. Endelea, wewe ni boss wetu mama. Endelea. Tunaongea hapa, sometimes labda anaweza kaisi labda tunamchukia au tunafanyaje. Mama, wala tukuchukulie poa. Wewe ni boss wetu. Ukikaa tunakaa hapa. Ukikaa kimya, unatunyoosha. Of course na wengine. Yes, lakini yeye tunadili naye. Kwa sababu nakumbuka kuna ile moja ile ambayo nani ili trendi sana ya Zari ya round up. Kwanza kumbuka Uganda nzima ulijua hiyo round up. Okay, sasa Zari simfikie vipi? Yani ilifikia kwamba mimi nilitumia DM na mmoja ya timu Zari wa Uganda. Okay. Wakasema tunahitaji hii tafsiriwe kwa Kiingereza. Sasa Kiingereza jamani, tutotoka na njaa hapa. Shughuli ikawa shughuli. Umeona? Kwa hiyo kati ya online platforms za Tanzania zinazomzungumzia kwa mazuri, kwa mabaya, kwa vyovyote, sisi mmoja hapa. Kwa hiyo lazima anachezea sana link yetu na anatujua. Na kuna siku moja atatupa shala tu. Lazima. Iko siku tu. Lakini kiukweli na unaangalia kabisa jamani wa Tanzania tumezidi ufukunyuku. Ufukunyuku jamani. Na tumejaa kwenye peji ya shemeji. Alafu uzuri ufukunyuku kwetu sisi hela. Mbona Rotimi ya Mahindi? Rotimi mbona ana embrace vizuri tu wa Tanzania shemeji. They call me shemeji over here. Alafu wala Mahindi yani. Nafikiri unafikiri anyway kwa sababu it's different. Yeah, it's different. Wao ni positive vibes only. Yes. Angekuwa kile chuma kile. Ingekuwa V ameshapita katika ile. Au Zari angekuwa ana date na Rotimi. Ingekuaje? Umeona ingekuaje? Lakini V kwa sababu sio mtu wa hizo. Umeona? Kwa hiyo hana mengi. Unaacha yani kwenye story unamwachaje Zari? Yeah. I say. So turudi kwako maana essence una mtazamo gani? Tupia comment yako hapo katika yote tuliyozungumza, bila shaka nawe unakuwa na ya kuongeza. Tupia comment yako na tukutane pia katika session inayofuata. Fredrick Bundala, Lord Harry, Godfrey Rugamba pamoja na Baby Sky. Kwaheri kwa muda. Later.